Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu Sultana, karibu tena nizidi kupasha matukio kamili ya Sultana iwapo ni tarehe 29 Ijumaa mwezi wa Julai. Leo tunaona familia ya Bisalama ambapo ni maneno mwenzele Zuu na pamoja na babu Kalu wanaweza kuja kwa Bisalama kumsalimia. Hii ni baada ya Bisalama kuingiza babu waweze kuwaleta kule ili waweze kumsalimia na waweze kumtuliza Sultana roho. Baada ya wao kumtembelea Bisalama, tunaona Bisalama anaweza kumruhusu Bisultana aweze kwenda nakaa kule kijijini na kumtembeza na alafu make sure pia amrudisha na asionane na familia ya Meja. Bisalama ameweza kusahau Sultana kana na ule mkufu na anajuta sana kwa mwachilia, maana anaweza leta maneno tatanishi katika familia ya Meja na Bisalama. Jeje na Biasia wana mazungumzo kuhusu Bisalama na Sultana baada ya Jeje kumuona Asia akimpea mwenzele pesa na pia Asia kumwambia kwamba ilikuwa ili kufuatilia information kuhusu walipo Bisalama. Sana naye amemsaidia Bihua kurejesha uhusiano wake na Jeje. Naona akiweza kumwambia kwamba haenda amfanya kwamba ako na Jeje na mweleze stori zake Sultana na hapo wataweza kuwa pamoja. Baadaye tunaona wanaweza kuelewana na pia kumwambia kwamba waweza kumunga mkono kwa hii birthday party ya Adida. Jeje na babake wana mazungumzo kuhusu birthday ya Adida na amwambia kwamba natoka ili kwenda kutayarisha mambo ya birthday. Kipindi imekuwa hivyo, na asante sana mtazamaji, Mungu awabariki.